Sasa nataka munisikize vizuri. Nyinyi vijana nataka munisikize vizuri. Katika hiyo program ya affordable housing, tunahitaji vijana 4,000 wa kufanya hiyo kazi. Tunahitaji engineer, plumber, electrician, carpenter, ile mtu ya mason, hata mtu ya mkono na wale wengine wote. Vijana wa hapa Makadara, muko tayari ama muko tayari? Muko tayari? Naenda kuanzisha hiyo program kesho, kila mtu ajitume. I'm beginning it today. Tunaelewana? Watu wa Makadara tunaelewana? Jambo la pili, muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Pia Jumatatu, on Monday, nilianzisha program kubwa ya Nairobi River Regeneration. Hiyo program inaajiri vijana 50,000 from next month. Munasema 10. Haya, ngojea, nimesikia hiyo 10 iko sawa. Ate munataka kunipatia majina 10 ama munataka kunipatia majina gani? Ya tatu, mbali na hiyo program ya Nairobi River Regeneration, pale tutaajiri vijana 50,000. Vijana muko? Mimi nataka wewe George Aladwa, make sure katika hiyo program ya Nairobi River Regeneration, vijana wasiopungua 3,000 4,000 wa Makadara wameunganishwa na hiyo kazi, wafanye kazi pale, wajisimamie. Tunaelewana jameni? Mimi najua watu wa Mtwindo hapa wanataka tuwatengenezee soko. Ni kweli ama si kweli? Basi mimi nitatumana mama anaitwa Alice Wahome, waziri wangu wa kujenga mambo ya soko. Atakuja kupanga mambo ya soko yenu. Next week atakuwa hapa. Alafu mtaniambia tunataka tujenge hiyo soko njia gani. Sawa sawa? Mwisho, jameni, watu wa Nairobi na watu wa Makadara, mimi nawaomba, kwa sababu muliniambia tusomeshe watoto wetu, si namna hiyo? Ndio sababu hiyo tunajenga madarasa, tunaajiri walimu zaidi. Muliniambia nipange ajira ya hawa vijana, ndio tunapanga mambo ya housing na tunapanga mambo ya climate works na kazi zingine. Muliniambia nipange mambo ya afya. Mimi nawatangazia kwa mambo ya afya, ile NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na ajira na watu wenye wako na uwezo, lakini nimebadilisha. Sasa tuko na program ya universal health coverage ambayo itamfikia kila mwananchi. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo, bora ujisajili. Tumesema health is a right of every Kenyan. It is not a privilege for those who can afford. Na sababu hiyo ndio tumeweka hiyo program ya universal health coverage. Wewe mwananchi ujiandikishe, mwenye uwezo utalipa kulingana na uwezo wako, mwenye hauna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Bora mwananchi asiende hospitali atibiwe, atiauze mali yake. We want to make sure that health is available to every citizen. I am asking the citizens of Nairobi, kila mmoja wenu ujisajili, usajili watoto wako, so that we can plan for your health and we can make sure that Kenya moves forward. Muko tayari jameni? Mwisho kabisa, tumekubaliana, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, nimesema jamii zote za Kenya, all the communities in Kenya are in this nation as of right and by God's design. Hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa. Jamii zote zilizoko Kenya wako Kenya kwa sababu ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi hapa. Na jukumu langu ni kufanya kazi na viongozi wote, kuwaunganisha viongozi wote na jamii zote, na tufanye kazi kwa wananchi wote wa Kenya bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki, bila migawanyiko. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara na Nairobi, si jameni tuungane tufanye kazi kwa pamoja? Munasema tuungane ama tutengane bwana? Si tuungane. I want to tell you, it is my responsibility, it is my duty
because by the grace of God, I am the leader of this country today, to unite all the communities. And I want to tell every citizen, the government of Kenya is sufficient for all communities. Sisi wote, jamii zote, tunatoshea ndani ya serikali ya Kenya. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine iingie ndani ya serikali. Sisi wote tunatoshea ndani ya serikali ya Kenya, kwa sababu Mungu amepanga sisi wote tuishi katika nchi hii. Na ndio sababu hata nimeongea na Raila Amolo Odinga, former prime minister wetu, tumekubaliana ya kwamba tushirikiane, tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki, tuunganishe Kenya, because together, united, we are stronger. Tukisimama pamoja, sisi wote tuko na uwezo, kwa sababu umoja ni nguvu. Jameni, jameni, watu wa hapa Makadara, mnakubali tuungane? Mnasema tushirikiane, tuweke umoja, tuache ukabila, tuache chuki, tuache ubaguzi. Sisi ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu mmoja, with a common destiny. Hebu nione wala wanasema tuungane. Jameni, tushirikiane pamoja namna hiyo. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio maneno, mimi nataka niwahakikishie ile kazi mmenipatia nishughulikie, nitafanya na bidii. Hiyo kazi mimi nitafanya na bidii. Ile kazi yenu pia mtanisaidia kuniombea na pia kuniongezea majina. Mimi naona mmenipatia majina karibu inafika 10. Hiyo majina ni sawa. Ingine mmesema ati ulikuwa na hasla hapo nyuma, mkaongeza ingine, mkasema survivor, sijui nilisurvive. Ingine Zakayo, kwa sababu hiyo Zakayo pia ni mzuri, tunakusanyia ushuru tupeleke Kenya mbele. Mkaniongeza ingine Kasongo, hiyo pia si mbaya, ni mzuri. Sasa hii Kasongo ni nani sasa? Hii Kasongo ati ndio mimi? Basi si tusonge mbele na Kasongo. Tusonge mbele na Kasongo, hakuna problem. So mimi wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy President wetu Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki awasalimie. Oye, Rais, usijali hata ukiitwa Kasongo, bora Kenya isonge mbele. Si namna hiyo? Mnaunga mkono rais apeleke Kenya mbele, aendelee kusaidia mashule na miradi ya masoko na housing projects, tutengeneze ajira kwa vijana, Kenya isonge mbele. Wacha nione kwa mkono wala anasema Kenya isonge mbele. Niko na jambo moja tu rais ya kusema kwa sababu ya muda, na hiyo jambo ni kusisitiza vile umetuambia, vile umetushauri ya kwamba nchi yetu iko na rasilimali ya kutosha. Nchi yetu iko na rasilimali ya kutosha ya kujumuisha Mkenya wowote bila kujali kabila, dini ama ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hivyo tunaungana na wewe, na sisi kama Wakenya tunadai ya kwamba nchi yetu itakuwa nchi moja, tutakuwa watu wa moja, tutaondoa ukabila, tutaondoa ubaguzi, ndio Kenya isonge mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na gavana wetu hapo Mheshimiwa Sakaja, wapi makofi hapo. Aya, Makadara, Buru, Mtis, watu wangu wote ni aje? Wapi Ngumi Mbekse? Gwandesheni Ngumi Mbekse bana. Your Excellency, haraka haraka, hawa ni watu wazuri sana. Hawa tumetembea nao safari mrefu sana. Kuna kategori moja nataka kuzungumzia,
traders wetu wa Mtindwa Market. Wamepitia maneno mengi, wamekuwa na moto hapo awali, walinipatia nafasi ya kupata njia ya hii jikoni ambayo nimejenga hapa ya watoto. County tumewapatia official recognition as a market because walikuwa na uncertainty. Kila saa ingekuwa wabomolewe ama watolewe. Tukiongea na watu wa Reli hapo, Your Excellency, because it's a historic market, tafadhali utusaidie tuwajengee soko ya maana hapo Mtindwa. Jambo la pili, unaona vile rais wetu anatusaidia na elimu, anajenga madarasa, anaongeza mashule, mimi naongeza chakula kwa watoto. Niendelee ama nisiendelee? Hapa niliwajengea jikoni, ina serve Makadara yote nzima. Watoto wanakula na shilingi 5 peke yake kila siku. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Sasa kuna wadosi ati hao juu wameshiba kwao na watoto wao wako na chakula, wanasema tuache kupatia watoto chakula Nairobi mzima. Tusikize wadosi ama tusikize wananchi? Si watoto wako na furaha? Na tuongezee nini ya watoto kwa chakula yao? Tuongeze nini? Tuongeze nini? Chapo. Chapo ndio hiyo, tuendelee nayo. Ya mwisho, nyinyi mnajua watu wana hii. Na hii tuko na kabila zote. Nairobi hakuna shida ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu. Hakuna ukosefu ya maji ya Mkamba tofauti na Msomali. Jirani yako ndio ndugu yako. Kuna watu wanajaribu kuleta siasa ya ukabila na dini Nairobi. Mtakubali? Mtakubali? Tuendelee kupendana. Hapa tuko na Chea Ibrahim. Nimemrecognize chairman wa Mtindwa, asante sana. Watu wangu nawapenda na wadhamini, nina walumbu tovu. Tuendelee pamoja. Watu wa ODM kwa hapa ODM. Nikisema ODM, unasema tuko tayari. ODM! ODM! Sasa sitataka kusema mambo mawili. Kwanza nikushukuru rais kutembea Makadara. Makadara hey! Ya kwanza, Your Excellency, mambo ya soko nataka imalizwe, wakuwe safe na waendelee biashara zao. Ya pili, ngoja kidogo. Ya pili, na ni muhimu, tuko na kiwanja hapa kwa barabara eka 5. Tunaomba utengee TVET na wale trader, wale mechanical wako hapo wajengee sheds hapo. Sheds. Kuna kiwanja na kuna mtu anataka kugrab hiyo kiwanja. Ya tatu, Makadara hey! Sawa, Makadara hey! Sisi tumekubali baba afanye kazi na Ruto. Wangapi nakubali hiyo? Na hapa Makadara hatuna mambo mingi, Your Excellency. 2027 10 bila break. 10 bila break. Wangapi wanasupport sisi? Makadara hey! Your Excellency, sisi tulikuwa watu wa maandamano, tulikuwa tunaandamana. Sasa tumesema maandamano tawe. Maandamano. Sisi tutakufuata na baba. Yale mtatupelekesha na tutaenda. Kasonga endelee basi endelee. Wangapi wasema Ruto, tuende na Ruto pamoja. Asante. Ya mwisho, Your Excellency, konsensi yetu si ya kelele. Wewe mwenyewe umeona na utaendelea. Niko na Soni MCA wetu hapa. Oi. Rais, asante sana kwa kupatia nafasi. Mimi wacha niseme sijaona uongozi kama wako. Churchill alisema during times of victory you show magnanimity. Wewe umeonyesha watu ambao wao hawakupata kiti lakini umewaleta karibu na wanafanya kazi na wewe. Mimi nimejifunza masomo kubwa sana na wewe. Nataka kukushukuru wewe na baba, muendelee hivyo, mlete wa Kenya karibu. Nilichaguliwa na chama cha Azimio upande wa Jubilee, lakini uongozi wako ninauona na ninafurahia sana. Mungu akubariki na asante sana. Mbunge wetu wa kutoka Dagoretti South,
Niko hapa na Mama Sabina Chege, nominated MP kutoka Murang'a. Niko hapa na Mheshimiwa Oluoch ambaye ni Mathare na viongozi wengine wengi. So watu wa hapa Makadara, asanteni sana. Tunawapenda sana. Mungu awabariki. And I love you, the great people of Makadara. God bless you. Thank you. Kusherehekea mali sisi tumefika, ni mengi makabila ila moja ya taifa, viongozi mashupamu wenye wamemakinika.